Bwana mzigo unaanza kumuonesha mwamba anaitwa Chazi, jamani kipofu, lakini leo inakuwa siku yake ya bahati sana, yani maana uwezo wake wa kuona umerudi tena. Mwamba akaona hili ngoja alifichi ili aje msurprise mke wake ambaye anaitwa Ivy pamoja na mfanyakazi wake ambaye anaitwa Ana. Mjomba akatinda miwani akavunga kama kipofu vile. Ana yeye ndo anaingia hapa, anamwambia Chazi ngoja kamwandalie chakula. Mwamba akakubali, lakini hakuonyesha dalili zozote kwamba anaona. Alitaka hiyo surprise kwa wote mke wake atakaporudi kutoka kazini. Baada ya muda kidogo kupita, bidada Ivy anarudi nyumbani, lakini alikuwa ameambatana na mchepuko wake. Bidada anamtambulisha mchepuko wake kwamba ni mfanyakazi mwenzake na kwamba wamekuja hapo nyumbani maana kuna kazi ambayo inabidi waifanye. Mwamba alikuwa anawaona, lakini wenyewe hawajui kama hata hivi ana uwezo wa kuona. Wakaendelea kushikana tu, wao wakidhani Mwamba hawaoni, kumbe jamaa anawachora tu. Kisha baada ya hapo Ivy na mchepuko wake wakaenda chumbani. Miamba wanapeana uroda tu. Sasa Mwamba akamuuliza Ivy kwamba mume wake asije akawa ameshtukia mchezo. Ivy akamtoa wasiwasi Mwamba, akamwambia anamjua mume wake vizuri, hakuna chochote ambacho anaweza kushtuka. Miamba wakaendelea kukimbisha tu kitandani. Sasa tukio hili limeshamkata mudi Chazi. Ana anakuja anamwambia Chazi chakula tayari, aende mezani akale, lakini Mwamba akagoma, akasema ajisikii tena kula. Mwamba anaonekana ana hasira sana. Bidada akambembeleza sana Mwamba ili akale kisha ameze dawa, maana daktari alimwambia dawa anazotumia ndio zitarudisha uwezo wake wa kuona tena. Bidada anaonekana anamjali sana Mwamba. Basi Mwamba akakubali akaenda kula. Basi baada ya kula Mwamba akaenda chumbani kwake akajifanya kama amekosea chumba hivi. Ivy akatoka akamuuliza alikuwa anaenda wapi. Mwamba akasema alikosea, alipokuja sipo alipokusudia. Basi Ivy akampeleka Mwamba alipotaka kwenda. Na baada ya muda kupita, bidada na mchepuko wake ndio wanatoka na kumwaga Mwamba. Mwamba naye akaitika tu kuonesha hajashtukia chochote, ila kumbe anawachora tu.